venye nilikuwa nauza viatu za maadhi kutoka kitambo, nikiwa hapo kwa job nilikuwa naona hii busy kwa sawa naweza fanya. Alafu akakuja akanionyesha na mtu alikuwa anaenda tao usiku, nikaenda venye nilikuwa naenda tao usiku, kuna boy alikuwa anauza next na mimi, nikaona na anauza juu saa zingine alikuwa ananiambia sunuzie ni kama, alafu ananiambia venye amenunua, nikaona hii ID iko sawa, nikaileta sasa kwa makungeni.